kutimiza siku 100 toka kakamata madaraka haya, na tumeona katika kipindi hichi amani na utulivu unaendelea, na hicho ndio jukumu lake na jukumu la Chama cha Mapinduzi kuhakikisha amani na utulivu inaendelea. Sasa naomba nijibu suala la Mheshimiwa mwakilishi Fatma Ramadhan Mandoba kama ifuatavyo. Katika muktadha wa miradi ya PPP, serikali hutoa ruzuku maalum kwa wawekezaji wanaotekeleza miradi ya maendeleo kwa manufaa ya jamii. Miongoni mwa ruzuku hizo ni pamoja na ahueni za kodi kama vile msamaha au punguzo la kodi kwa kipindi maalum cha utekelezaji wa mradi, kupatiwa ardhi au miundombinu kwa gharama nafuu au bure, urahisishaji wa taratibu za kisheria na kiutawala ikiwemo vibali na leseni ili kuharakisha utekelezaji wa miradi, na kuwapatia mikataba ya muda mrefu ambayo inampa mwekezaji uhakika wa kurejesha mtaji na kupata faida sambamba na jamii kunufaika na huduma bora. Kuwapatia ruzuku wawekezaji katika kutekeleza miradi ya PPP inalenga kuhamasisha uwekezaji, kuboresha utoaji wa huduma za umma na kuhakikisha miradi ya PPP inaleta manufaa ya kudumu kwa jamii na uchumi wa taifa. Naomba kuwasilisha. Asante. Mheshimiwa Fatma Mandoba, swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, na katika majibu yako Mheshimiwa Waziri umesema serikali inatoa motisha kwa wawekezaji. Je, ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha wananchi wa kawaida hasa wanawake na vijana na wafanya biashara wadogo wananufaika moja kwa moja na uwekezaji huo? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu swala lake la nyongeza Mheshimiwa Fatma Mandoba kama ifuatavyo. Mikakati ya serikali katika swala zima la miradi ambayo inawekezwa ni mingi, na moja kati ya hiyo ni ile ambayo inaainishwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-30 inayohusisha kutoa ajira 350,000. Kwa hiyo moja kati ya mikakati imewekwa ni kuhakikisha wananchi ambao wako katika yale maeneo wanapata manufaa ya ajira hizo. Lakini pili, katika miradi hii kuna kipengele maalum tunaita corporate social responsibility ambacho kinawasaidia wanajamii wanaohusika katika maeneo yale na wengine kunufaika na ile miradi ya jamii inayotokana na miradi ile iliyowekezwa pale. Kama unavyojua kwamba kwa swala la ajira na sheria ambayo tumeweka pale ZIPA ni kwamba ajira hizi zikitoka basi tunahakikisha 10% tu ndio ajira ambazo zinakwenda kwa hao maexpert wanaohusiana na miradi ile, lakini 90% zilizobakia zinabaki kwa wananchi. Naomba kuwasilisha. Asante. Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize swali moja la nyongeza Mheshimiwa Waziri. Katika eneo hili la corporate social responsibility tulielezwa kwamba huko nyuma wizara inafanyia kazi kuhakikisha wawekezaji hawa wanabakisha 10% kadhaa ya faida hapa katika eneo ambalo la uwekezaji. Je, ni lini sheria ile italetwa barazani? Na B, katika ahueni hii ambayo umeielezea ya kodi, je, wazawa wawekezaji wa hapa Tanzania Zanzibar wanafaidika nayo au ni wageni tu ambao wanafaidika na hii? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa Dr. Mohamed wa jimbo la Mtambwe kama ifuatavyo. Sheria hii ya corporate social responsibility tayari iko katika hatua nzuri na tayari imeshapelekwa Baraza la Mapinduzi na fanywa kazi, na itafika hapa katika Baraza la Wawakilishi kipindi chochote kile kuanzia sasa hivi. Na ni kweli ile faida yenyewe kwa sasa tunajadili baina ya 1% na 2% ya faida iliyopatikana kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Faida hii sasa ndio itapelekwa kule kwa wananchi kuwasaidia. Asante sana. Asante. Swali la mwisho kwenye swali hili Mheshimiwa Azza tena. Tukushukuru tena Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri.
naomba kuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa majibu yanasema kwamba wapo wawekezaji ambao wanapatiwa miundombinu kwa gharama ndogo na wengine wanapata bure, naomba kujua kuna vigezo gani vinavyompa mwekezaji kupatiwa fursa hii ya kupata ardhi bure? Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa, naomba arudie swala, sijalisikia vizuri. Mheshimiwa Azza, naomba lirudie. Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujua mwekezaji anatakiwa kuwa na vigezo gani vinavyompa kupatiwa ardhi bure au gharama nafuu ya miundombinu? Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, naomba nimjibu Mheshimiwa Azza suala lake zuri la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, hapo tuliposema bure hatukusudia bure. Tunachokusudia ni kwamba miradi hii ya PPP ni miradi ya watu ya serikali. Kwa hiyo ukisikia tu neno mradi wa PPP, ni mradi ule ambao ulitakiwa utekelezwe na serikali, lakini tunawapa fursa sekta binafsi kuingiza hela zao, lakini baadaye wapate faida. Kwa hivyo ina maana ile ardhi hata akipewa, manake anapewa, lakini ni bado ni mali ya serikali. Kwa hiyo vigezo vinategemea na mradi wenyewe ulivyo. Kama ni mradi utahitaji ardhi, tunajua kwamba kuna umuhimu wa kupata ardhi, serikali inaitoa ardhi ile. Kuna miradi mingine haihitaji ardhi, ni majengo ambayo pengine tayari ipo. Kwa mfano kama sasa hivi tunataka kuprivatize masuala haya ya museum. Kwa hivyo kuna majengo ambayo ya museum ipo. Tutakapokuja kumpa mwekezaji miradi ile, maana yake anapewa yale majengo pia, na ardhi iliyoko pale tayari ni ya serikali. Lakini suala hili la gharama nafuu kwenye miundombinu kama nilivyokueleza mwanzo ni kwamba inategemea na mradi wenyewe ulivyo. Kuna miradi ambayo kwa kweli inahitaji miundombinu muhimu ya kuhakikisha lile suala linalohusiana na mradi wenyewe linafanikiwa. Asante sana. Asante Mheshimiwa. Swali linalofuata kwa wizara hiyo hiyo, muulizaji Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wawi. Mheshimiwa Spika, naomba kupata majibu ya serikali kwa swali langu namba 81. Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako napenda kumjibu Mheshimiwa Bakari wa jimbo la Wawi, mwakilishi wetu huyu mahiri, swala lake nambari 81 kama ifuatavyo. Wizara kupitia kamisheni ya kazi inatathmini ajira zinazotolewa kwa wazawa kupitia kampuni za nje kwa kudhibiti utoaji wa vibali vya kazi kwa wafanyakazi wa kigeni. Sheria ya uwekezaji imeweka asilimia kuajiriwa wageni, na kwa miradi iliyosajiliwa ZIPA inazingatiwa haja ya ajira za wageni. Pili, tathmini hufanyika kupitia ukaguzi wa kazi kuthibitisha mikataba ya ajira, pia kwa mashirikiano na taasisi za serikali kama uhamiaji, kamisheni ya utalii, ZRA na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA. Katika kuhakikisha hilo, kwa kipindi cha miaka mitano 2020-2025, jumla ya wazawa 12,244 wameajiriwa. Unguja ni 10,843 na wazawa 1,396 wameajiriwa kwa upande wa Pemba, ambapo wanawake ni 3,970 na wanaume ni 6,878. Kwa Unguja na Pemba wanawake ni 446 na wanaume ni 950. Naomba kuwasilisha. Asante Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari, swali nyongeza. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, moja kati ya changamoto kubwa ya vijana ni changamoto ya ajira, na yako malalamiko kwamba nafasi ambazo wao wanaweza kuzifanya, nafasi hizo zinachukuliwa na wageni. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba jambo hili linadhibitiwa ipasavyo na kuhakikisha kwamba sheria, taratibu na mikataba ambayo wageni hawa wanaisaini inafuatwa? Lakini B, ni ahadi ya serikali kutoa ajira kwa vijana ambao wanazunguka miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yao. Kwa mfano mradi pale wa Airport Pemba, maeneo kama Furaha, Mvumoni, Kibokoni na maeneo mengine yaliyozunguka uwanja ule, vijana hawa bado kuna changamoto ya upatikanaji wa ajira hizi. Naomba kujua
wizara yako inahusikaje kwenye jambo hili na limefuatiliaje kwa kiasi gani kuweza kujua kwamba jambo hili na ahadi hii inatekelezeka? Asante. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa Bakari wa jimbo la Wawi kama ifuatavyo maswala yake mawili A na B. La kwanza linahusiana na swala la ajira kwa wageni. Kama nilivyosema swala langu la mwanzo pale kwamba kuna sheria maalum, sheria hii namba 10 ya 2023 ambayo inasimamia swala la uwekezaji. Mle imetaja mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha kwamba wananchi kwa maana ya locals wanapata ajira na wao ndio wanapewa kipaumbele katika ajira hizo. Lakini la pili ni suala zima linalohusiana na ile asilimia. Kwa maana kama wanaoajiriwa ni 100, ni 10 tu ndio ambao wanaruhusiwa kutoka nje, kwa maana wale ma-expert na zile sensitive positions. 90 waliobakia ni lazima waajiriwe locals, kwa maana ya wazawa. Na hili sasa tunalisimamiaje? Kwa kupitia kamisheni ya kazi ambayo pia iko ndani ya wizara yetu, lakini kwa kupitia ZIPA, wao ndio ambao wanatoa vile vibali vya kazi vya wafanyakazi kutoka nje. Kwa hivyo ile peke yake inatupa sisi fursa ya kusema wale 10 wameshatimia, hatuwezi kuongeza. Na hao 10 kuna ambao sisi tunajua wapo watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi zile, wao wanapewa kipaumbele kwanza. Kwa hiyo kwa mfano fundi wa umeme, tunajua mafundi wa umeme wapo hapa. Kwa hiyo hawezi kutuletea mtu kutoka nje kuja kufanya masuala ya umeme. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunalisimamia kwa nguvu zote zile. Suala la ajira kwa vijana hasa katika yale maeneo yanayozunguka, hicho ni kipaumbele cha serikali kuhakikisha kwamba wale ambao wanazunguka wanapewa hivyo vipaumbele. Tatizo ambalo tunalo, vijana wetu hawajataka kuchangamkia hizi kazi. Hilo tuseme na tuwe wazi. Tunaiona hiyo katika ujenzi wa barabara zinazoonekana nchini. Vijana wetu wa Zanzibar bado, ninatoa wito, serikali inatoa wito kwa vijana wazichangamkie hizi kazi kwa sababu ni kwa ajili yao. Wakikaa legelege, wenzetu watakuja hapa watazichukua hizo kazi, na kwa sababu yale ni makampuni ambayo yametoa mikataba, kazi zile inabidi ziendelee. Tunarudia kusema kwamba vijana tuzichangamkie hizo kazi. Nashukuru sana. Asante. Mheshimiwa Profesa, inshallah. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwanza kabla sijauliza swala, naomba nikukumbushe kwamba mimi sio naibu waziri wala waziri. Kwa hiyo ninapouliza na mimi niko backbencher, pamoja na kwamba nimewekwa hapa. Mheshimiwa Spika, baada ya hiyo naomba niulize swala la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna ushahidi kwamba serikali ilikiri kwamba Wazanzibari sio peke yao wenye ZAN ID. Kuna wageni kutoka nchi mbalimbali wana ZAN ID, na ushahidi tunao kwamba serikali ilikiri hilo. Je, ni utaratibu upi unaotumika na serikali kuwatambua kwamba hawa ni Wazanzibari katika kutambua wale ambao wameajiriwa kwenye zile miradi ya wawekezaji? Mimi sizungumzii zaidi wazawa, nazungumzia Wazanzibari wenye sifa za Uzanzibari. Na B, Mheshimiwa Spika, sababu kubwa inayotolewa na wawekezaji ni kwamba Wazanzibari wengi hawana uwezo wa kuchukua zile nafasi ambazo wangestahili kuzichukua, ikiwemo hata kupepedesha vibendera kwenye barabara. Je, ni masharti yapi ambayo serikali inatoa kwa wawekezaji kuwajengea uwezo hawa Wazanzibari ili zile nafasi ambazo hawajaziweza angalau baada ya miaka michache waweze kuziweza, kama ambavyo Rais wa Rwanda amefanya jambo hilo? Asante. Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Naomba kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Profesa Omar kwa masuala yake mazuri mawili, lakini la mwanzo hili linalohusiana na ZAN ID. Ningeomba turudi kwenye katiba ya Zanzibar. Ile ndio inatafsiri Mzanzibari ni nani. Mzanzibari ni yule ambaye anacho hicho kitambulisho cha ID. Kwa hivyo leo hata mtu ambaye ana sura gani unayoiona wewe, as long anacho kile kidude, manake huyo ni Mzanzibari na atakuwa na haki ya kupata hizo ajira. Vinginevyo hatuwezi kumtafsiri mtu kutokana na anavyoonekana. Unaweza kumuona amevaa Kimasai ukasema huyu kwao huko,
lakini pengine anayo hiyo ID, kakaa hapa miaka ile iliyotakiwa kukaa na kapewa, lakini bado anaendelea na culture yake. Kwa hiyo kwetu sisi ZAN ID ndiyo kigezo cha kumfanya mtu ajulikane ni Mzanzibari na kupewa hizo kazi. Suala la haya masharti ambayo yanahusika na kupata ajira na kwamba wenzetu hapa vijana bado hawana ule uzoefu, serikali inajitahidi kutoa mafunzo. Kuna vocational training zinatolewa, kuna taasisi hii inayohusiana na kuwezesha wananchi kiuchumi inatoa mafunzo ya kila aina yanayohusiana na ujasiriamali, lakini na masuala mengine yanayohusiana na kazi. Kwa hiyo kwa kupitia hizo sisi tunajitahidi kama serikali kuhakikisha vijana wetu wanapata training hizo, wanapata fursa pia ya kupata hizo ajira. Asante sana. Asante. Swali letu la mwisho, Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuwa mchangiaji kwenye swala hilo. Lakini pia jina langu ni Shaami Aliali, mwakilishi wa kuweza kuchaguliwa na wananchi jimbo la Kojani. Pili, Mheshimiwa Spika, nishukuru wananchi wa jimbo la Kojani kwa kuweza kuwa na imani kubwa kwangu mimi, lakini pia kuweza kuwa na imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Jimbo langu la Kojani limenufaika sana na miradi hii mikubwa ya kimkakati chini ya uongozi mahiri wa jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu upo mradi mmoja wa ujenzi wa uwanja wa mpira ambao umejengwa katika shehia ya Kinyikani. Mkandarasi aliajiri vijana wazawa zaidi ya vijana 50 katika eneo hilo, ila baada ya muda wa wiki 2 vijana wote wazawa aliweza kuwasimamisha kazi bila ya malipo yoyote wala sababu yoyote ya msingi, na kuajiri vijana wapya kutoka Tanzania bara. Naomba niulize Mheshimiwa Waziri, je, ofisi yako inalifahamu swala hili? Na hatua gani imechukua baada ya viongozi wa ofisi yako na ofisi ya wilaya ya Wete kufika na kuweza kuelezwa changamoto hii? Asante. Asante. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, naomba kwa ruhusa yako niweze kumjibu ndugu yangu Shaame Ali kutoka Kojani kuhusiana na hii kadhia. Na jibu la moja kwa moja ni kwamba taarifa hiyo mimi sina. Lakini nataka nikueleze kwamba kuna utaratibu mkubwa sana wa ajira, na moja yao ni swala zima la mkataba. Ule mkataba ndio ambao unaonyesha hata kipengele mwajiriwa ataachishwa kazi kwa sababu gani. Kwa sababu ya hilo sasa, sisi kama wizara kupitia kamisheni ya kazi tutalifuatilia, tutafanya kazi kujua tatizo ni nini na hatua gani tuweze kuzichukua hapo baadaye.